Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Majina yangu ni Mchungaji Lucy na ninahudumu katika kanisa la Christian Foundation Fellowship Muranga Town, na ninachukua nafasi hii kukukaribisha kwa kipindi ambacho kinafuata cha neno la Mungu, na mtumishi wa Mungu Bishop Kariuki amejitayarisha kukuletea neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa katika huo ujumbe. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give the grace, with all that's in my heart, I will sing, yes, I will pray. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing. Oh Yahweh, oh Yahweh, we nulibe. Oh Yahweh, oh Yahweh, we nulibe. Oh Yahweh, oh Yahweh. Farume hakuna Mungu kama we, Mungu kama we, kati ya wafalme hakuna Mungu kama we, Mungu kama we, kati ya masoko hakuna Mungu kama we, Mungu kama we, kati ya wanaume hakuna Mungu kama we, Mungu kama we. King of glory, you live.
mlango wa sita, na nitaongea tu kuhusu kuregeshwa, restoration. Na kuregeshwa ni kumaanisha kama kuna area katika maisha yako ambao shetani amekukamata. Unajua watu wa Mungu wakati mwingine huwa wanakamatwa, tunajielewa, na sisi ni watu wa Mungu. Mungu amesema sisi ni zaidi ya washindi, anatuita wabarikiwa. Lakini kuna wakati shetani huwa anatuchenga, anatukamata, anakuangusha, anakuweka chini, unakuta ya kwamba hauna nguvu ya kuendelea. Kama kuna kitu kama hiyo imetendeka katika maisha yako, ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Unaweza kuwa uko chini kimaombi, unaweza kuwa uko chini kiroho, unaweza kuwa uko chini kifedha. Jambo lolote ambalo linatendeka katika maisha yako, God has not finished with you. Na katika mlango wa sita, kitabu cha Wagalatia, Bible inasema hivi, mstari wa kwanza: brothers, if any one of you is caught in any transgression, you who are spiritual should restore him in a spirit of gentleness. Keep watch on yourselves, lest you too be tempted. Nataka muangalie hiyo mstari. Bible inasema kama kuna moja wenyu, kama kuna mtu katikati yenu ambaye amekamatwa katika jambo la uasi, la dhambi. Shetani huwa anakamata watu, anakamata mtu. The Bible says if you are caught in transgression, kama umekamatwa, kama kuna mahali shetani ameingilia maisha yako na ukapata shida yoyote, iwe ni shida ya dhambi, iwe ni shida ambayo unaona umeingia ndani yake, Bible inasema, and this is a command from God, sisi ambao ni spiritual, sisi ambao tuko wa kiroho, tuweze kurudisha huyo mtu, tuweze kukurudisha kwa roho ya upole. Naongea kuhusu restoration. Nataka kusema hivi, shetani huwa anakamata watu. Watu wa Mungu pia huwa wanakamatwa. Watu huwa wanaingiliwa. Unaingiliwa na shetani. Anaingilia maisha yako. Sasa ukikamatwa, maana Biblia inasema those who are caught. Ukikamatwa, ukitekwa mateka, na sisi ambao tunaona umetekwa mateka, tunasahili tuje kwako, tukuondoe katika mikono ya huyo muovu. Ni baya sana kuona ndugu na dada ambaye amekamatwa kwenye shida, alafu sisi tunaanza kumchekelea. Tunaanza kuona ni kana kwamba sisi sio wanadamu. Pia sisi ni wanadamu, na tunaweza kuingia katika zile shida hizo tu, maana tuko na nyama na tuko na damu. Lakini Biblia inasema mtu yoyote akikamatwa katika mambo ya dhambi na kukosea njia, sisi ambao tuna roho mwingi wa Mungu, sisi ambao hatuko katika hiyo shida, tuingilie maisha yake, tukamate yeye na tumtoe kwa roho ya upole. Tukiwa tunaangalia pia na sisi tusiingie kwenye shida hiyo hiyo. Ningependa ufungue Hibrania. Nataka kuelezea tu mambo mawili matatu hapa. Hebrews mlango wake wa 12 mistari ya kwanza tu pale inasema hivi, Hebrews 12 inasema, therefore since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings to so closely, and let us run with endurance the race that is set before us. Bible hapa inatuzungumzia, inatuambia kuna mashahidi wengi wametuzunguka, na kwa hivyo tuweke uzito wote chini na dhambi. Ningependa mjue dhambi iko na uzito. Amen. Mtu yote aliye katika dhambi ako na uzito, hana furaha, hana breakthrough katika mambo yote ambayo anajaribu kufanya. Dhambi ikiingilia mtu, dhambi yoyote ni weight, is a very heavy weight. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu na kuna dhambi imecross maisha yako, imekuingilia katika njia moja ama ile ingine, kila mtu wa Mungu huwa anasikia ni uzito. Uzito mwingi. Unasikia ni kana kwamba umewekelewa magunia ya mahindi, ya mawe. Very heavy things that are upon your shoulders. Biblia inasema it clings. Kitu ingine ningependa tuelewe ni ya kwamba dhambi huwa zina
zinatukaribia sana. Mtu yoyote ambaye ako hai na ako na nyama na ako na damu, dhambi haikuagi bali na sisi. Sin is not far away from us. Amen. Haiko mbali. Mambo ya kutenda dhambi ni kama inaweza kutendeka anytime kwa watu wa Mungu. So sin clings so closely to us. Iko tu karibu. By the way, mjue hivi, Roho Mtakatifu wakati mwingine hatumusensi sana kama vile tunasensi mambo ya mwili na mambo ya dhambi. Dhambi huwa iko karibu sana na sisi. Kuna kuvutiwa sana, maana sisi ni watu tulio na nyama na tuko na damu. Kuna kuvutwa sana katika mambo ya dhambi na mambo ya mwili. Kwa hivyo anasema kuna hiyo uzito, kuna hiyo uzito ya dhambi. Dhambi ambayo iko karibu sana na sisi. Inatufuata pole pole. Dhambi haikaagi bali, hata ukiokoka haiko bali. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe, tunapozungumza kuhusu restoration na kuregeshwa, kila moja wetu kwa njia moja ama ingine tunahitaji kuwa tunajirudisha kwa Bwana kila wakati. David was a king. David ni mfalme, ako anointed awe mfalme wa Israeli. Lakini David, watu wameenda kwenye vita. Ukisoma 2 Samuel chapter 11 and 12, hizo milango mbili, watu wameenda kwa vita na David amebaki nyumbani siku hizo. Na unajua David, Mungu amemuita akiwa mtu wa vita. Hata diposa Mungu alimwambia hautajijengea nyumba, maana umemwaga damu nyingi. He's a man of war. Lakini siku moja tu dhambi ikaingia, akawachwa nyumbani. Watu wameenda kupigana vita, lakini David amebaki akistarehe. Akapanda juu ya nyumba yake. Nyumba za Israeli zinajengwa zikiwa flat, kwa sababu ya joto watu hata wanalala huko juu ya nyumba, kwa sababu joto ni nyingi. David ako juu ya nyumba yake anaangalia ufalme wake. Huko chini kwa mto kuna mama anaoga. Na mnajua dhambi iko karibu sana. Ikaingia. Dhambi ikaingia hapo, na Daudi kutoka hapo maisha yake ikaendelea kuwa chini. Ikaenda, akaanza kwenda down and down and down. Nataka kukuambia kwamba dhambi haiko karibu na watu wa Mungu. It doesn't matter who you are. Kuna watu wanafikiria they are very righteous. Wako sawa kabisa, wao hawezi kufanya makosa. Lakini ningependa nikwambie, sin clings, inakuwa tu karibu, inakutrail pole pole, inakufuata, inajificha. Lakini ikiwa umekamatwa katika dhambi moja ama ingine, Bible inasema there is restoration. Kuna kuregeshwa. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Daudi alipoandika zaburi nyingi, ameziandika kwa kusema you are full of mercy, your mercy endures forever. Wewe ni Mungu unaye nafasi ingine. Unaona, amekamatwa lakini amejua kurudi kwa Mungu. Usitoroke kwa Bwana. Hata ukikamatwa katika dhambi, rudi kwa Mungu. Mungu akona huruma nyingi. Kuna kuregeshwa. Mtu akikamatwa katika uzito wa mambo ya dunia na tamaa, usitoroke. Rudi kwa Bwana, ana uwezo wa kukusaidia. So dhambi iko karibu na inataka kukamata mtu. The desire of sin ni kukamata mtu wa Mungu. Ikikukamata unaanza kusikia ile uzito. Na ndio naona watu wengi wale tunasema ni backslider. Mtu akirudi nyuma, kurudi kwa Mungu inakuwa gumu, maana shetani amemkamata, amekalia yeye, na uzito hiyo anaisikia katika maisha yake yote. Na anaona ni kana kwamba hata samehewa. There is forgiveness in God. Kuna msamaha ndani ya Mungu. Amina. Kuna kuregeshwa. Na usikae kanisani ukiwa una dhambi zinasumbua maisha yako. Ni vizuri kurudi kwa Mungu. Ukiona kuna dhambi inagonga, angalia Genesis chapter 4. Niwaonyeshe hii alafu tunapoendelea tu kufunga neno asubuhi ya leo. Genesis chapter 4. Biblia inasema katika Mwanzo 4 mstari wa 6 pale. Kain, okay, wacha nisome mstari wa 7 ili uone, ama 6. Inasema hivi 6. The Lord said to Cain, "Why are you angry? And why has your face fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin is crouching." Nataka muangalie hiyo neno. Sin is crouching at the door. Its desire is for you, but you must rule over it. Mungu anapatia Cain warning. Anamwambia dhambi inakunyemelea, inanyemelea. Na inama hivi, inajificha. Inanyemelea maisha yako. Kila mtu, hata uwe umejazwa roho, uwe unatembea na Mungu namna gani,
dhambi huwa inatunyemelea sana. Amen. Na hiyo ndiyo adui kubwa ya Mungu. The greatest enemy ile tuseparate na Mungu. Si unajua ni dhambi. Hata hiyo ndiyo ilifanya Kristo mwana wa Mungu atoke binguni aje hapa duniani. Sababu kubwa ya Yesu kutoka binguni ile the main ni ili aturedeem kutoka katika nguvu za dhambi. Nguvu hiyo ya dhambi ndiyo ilifanya Yesu atoke binguni. Hiyo ndiyo ilifanya Yesu aliye msalabani aseme Eloi Eloi, baba yangu kwa nini umeniacha? Hiyo uzito. Sasa Mungu anaambia Kaini, dhambi inanyemelea maisha yako. Inakunyemelea, inakuja polepole. Kuna kitu nina sense. Ndivyo Mungu anaambia Kaini, nina sense ya kwamba dhambi inataka kukamata wewe. Ukitenda mazuri, basi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukitenda mabaya, basi hautalipwa. And he's warning him. So crouching, neno hii kucrouch ni kwenda polepole. Ni kunyemelea. Dhambi haitoi through karasi zake mara moja. Na majaribu haijitokezi tu kwako mara moja. Majaribu yoyote ikijitokeza kwangu mara moja, nitaigudua. Utaijua mara moja. Lakini ikiwa ni kujificha, itakuja polepole. Na ningependa niseme hapa ya kwamba dhambi mara nyingi huwa inajionyesha upande ule mzuri. Amen. Inatoa the good side of it. Wakati David aliangalia mama huyu Bathsheba, Biblia inasema aliona ni mrembo. Eh? Dhambi ikatoa upande ule mzuri. Akili ya David ikapotea. Kutoka hapo kwa sababu ya kile aliona, akili yake sasa hakuna kitu kingine iliona. Iliona uzuri wa mama, nafikiria aliimagine hata kile kitatendeka baada ya kulala na yeye, kwa sababu dhambi ina crouch. Inabisha polepole. It knocks at the door of our hearts and of our lives. Lakini ningependa niseme hata dhambi kikamata mtu wa Mungu, Mungu anajua kulegesha watu wake. So hiyo Mungu anamwambia the sin is crouching. Inakuja, inanyemelea. Mumeona zile vile wanyama huwa wana hunt. Eh? Mumeona vile wanyama huwa wanawinda. Hawakimbii tu mara moja tu wanakamata mnyama mwingine ule wanataka kumkula, hapana. Wanaenda polepole. Wanajificha kwa manyasi. Na mnyama huyu anajificha kwa nyuma ya miti, anaenda polepole, anakanyanga polepole, kwa sababu anajua ako na target. The devil targets God's people. Amen. Najua target, nataka msikize hii. Ha target watu walio duniani, hawa wamemalizana na wao. Gomada atinalia na doa hii tano yake. Ah, shughuliki na hao, ni wake. Wale watu wanashughulika nao ili awaangushe, wajidanganye wanaenda heaven na watafika kwa Mungu, ni wale walio chache. Anajificha hivi, anakuja polepole. Jificha kwa manyasi, kwa pesa, kwa tamaa za mwili, kwa mawazo. Anakroach polepole, anakuja. Akikukamata uzito hiyo kuiondoa, ndio inakuwa gumu. Adwa shaitani ndati na gana nao. Makire yake na namenya kaka na kwa. Hii ni mtu yangu hii. Hii ni mtu yangu. Ndagi tira ndana nake. No mudo wa gaya vena giyoko venio. Anasubuliwa na mawazo. Anasubuliwa na tamaa. Anawekwa vitu ambazo ni za zamani zinarudi ndani yake. Anawekwa hasira. Hata wengine wakija church mbele za Bwana hakuna kitu wanakumbuka. Wamekuja tu maana ni Jumapili. Wanaingia tu kanisani maana walilelewa katika Ukristo. Ningependa tushinde nguvu ya dhambi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Temptations tries to show you ile freedom. Mtu yote hata wale ambao huwa wanaolewa na kufanya vitu za kujifurahisha mwili, huwa wanatafuta freedom. Amen. Ni kama uhuru anatafuta. Nasikia ni kama I want some kind of freedom. So temptations zote huwa zinakuonyesha uhuru ule utapokea. Amen. Ukiiba pesa za mtu, uwe mwizi, unaoneshwa freedom ya finances, vile utakuwa na pesa nyingi na vile utajisaidia. Ukiwa na wanawake wengine ambao sio mke wako, anakuonyesha tu vile mambo itakuwa mazuri. Haujui kile kitatokea. Ya kwamba uzito hiyo kuiondoa itakuwa ni ngumu. Na ikisha kukamata, dhambi inakupatia bondage. Unawekwa yoke. Ukawekwa ishoki. Na unajua ukiwekwa yoke, ukatakata hiyo yoke, lazima uende hatua nyingi sana. Ukiwekwa yoke moja na shetani, Daudi aliwekwa tu moja, maisha yake iliharibika sana. Kutoka hapo Daudi, nawaambia alienda chini. Soma Zaburi kutoka hapo za David. Alienda chini sana. Anaomba Mungu na anavaa magunia. Akaambiwa ni sawa, vile umefanya ni sawa, maana umechukua mke wa wenyewe ukamuoa, mzee wake ukaua, lakini utapata shida nyingi sana.
sababu dhambi ukifanya iko na malipo, inalipiwa. Amen. Na kosti yake ni kubwa. Kuna watu watafanya tu kitu moja hivi ya dakika tano, dhambi ya 5 minutes, lakini atairipia mpaka siku ile ataondoka duniani. Amen. Dakika mbili tu, tano, sita, lakini hiyo kitu, ile dotu umejiweka, ile kilema umejiweka, ayayayayay, hiyo kilema itakaa miaka yako yote. Utakuwa unalia kila siku, lakini uzuri ni ya kwamba unaweza samehewa. Lakini unajua kuna hizo vilema ambazo, hizo scars, the scars of sin, ambazo huwa zinabaki. Na kazi ya shetani, unajua katika Mathayo 10, Yohana 10, angalia tu mstari wa 10, John 10, verse 10, shetani kazi yake ni kuiba, okay, kuharibu, na baadaye afanye nini? Auwe. To steal, to destroy, and to kill. Unajua, hiyo ndiyo tamaa yake. Finally. Kazi lazima hiyo nguvu tukataane nayo katika jina la Yesu. Na tumwambie Bwana, ningependa kurudi. This man, huyu mtu David, ako na hekima kubwa. Kuna siku alihesabu watu. Alihesabu tu watu. Alihesabu ili ajue yako na jeshi kubwa kiasi gani. Alipohesabu watu, Biblia inasema kukawa na shida kubwa katikati ya watu. Watu wakaanza kuuawa. Daudi akaambiwa na Mungu, ningetaka uchague mambo matatu. Kukibizwa na maadui, kuwekwa katika mikono ya enemies, akasema hapana. Mtu yoyote ambaye amesoma habari za Mungu na kumuelewa Mungu, afadhali useme uanguke mikononi mwa Mungu. Todo gai no akohere na akohera dalili kana galiki. Onako ono ligua garuo, utasikia uchungu ya dhambi. No ligua garuo, kwa maudu mali wekile. No gai akohera ni akohera. Utapata uzima wa milele, hiyo ni kitu moja. Na jambo lingine, atakuwa na kulinda, atakuwa na kuita mtoto. Daudi ni very wise. Anasema afadhali nianguke kwenye mikono ya Mungu. Asifiwe Yesu. Hado hakuwa mokoine maadhuri, kafagwe mokoine magai. Afadhali nianguke pale katika mikononi mwa Mungu. It is a good choice. Ni hatua mzuri sana hiyo kusema, let me fall in the hands of God. Why? Kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. He's so merciful. Amen. Kwa hivyo kile dhambi nataka kukufanya ni kukuua. Unajua hivyo. Kabla ya ikuue, si wewe uiue pia. Uikamate. It want to treat you badly. Ndivyo inataka kukutendea mabaya. Na kwa hivyo ukigundua hii ni dhambi, unaiua mapema. Paul ameandika hivyo katika Romans. Akasema kill the lust of the flesh. Sindio? Ziueni. Ueni zile vitu za mwili ambazo zimebaki ndani yenu. Mhonoki. Ona honokete heme hiya makorogo matigalete. Ona honoka heke. Kuna dhambi zimeba. Sasa Biblia inasema hizo uziue. Ama isi Biblia haiki andika vitu kama hizo. Kill them. Kogo mehiya mashio mara agwethali. Hizo dhambi zinakutafuta zikuue. Wewe ziende mapema umalize. And how do you do that? Una wakati dhambi fulani kukunyemelea, unasahiri ukonifesi mapema. Amen. Mwambie mtu mapema. Mwambie kulingana vile ni mimi naona, hapa mimi niko na majaribu na hii na hii, na iko karibu kuingia. Haijaingia, lakini iko karibu kuingia. Ene moyo gera mondo de na waku amehia, ndugi mehia. No ugikira na mono ukamehia. Kama kuna dhambi yote ambayo inakunyemelea na unaficha. Sio unajua utaitenda. Utaitenda. Lakini kama utaambia mtu mapema, you will not do it. Praise God. So unaua. Amen. Unaikrash mapema. Nataka kukukrash, lakini wewe unaikrash mapema. Sema wewe dhambi nimekumaliza. Nimekumaliza nguvu. Hautaniweza. Na hiyo ndio mtu ambaye anatembea na Mungu. Mtu toanaga na gai oraga mehia matana munyita. Tondo gotile mtu tamenyaga magerio magio. Akioka. Kila mtu anaonaga majaribu ya kija. Unaona hii? Vile imenikondolea macho hii. Hii ni jaribu. Hapa shida nitaingia ndani yake. So what do? You kill it before it kills you. Naomba Mungu awabariki, lakini mjue mtu yoyote akikamatwa kwenye dhambi si mwisho wake. You are not written off. Wewe ndo dhirete mudu wothe agenye tothini wa mehia mande kama gano yake atia ashokio na ashokio na ihenya atanadhira. Maana shetani anataka kumaliza watu wa Mungu as many as possible. Anaweza kungangania awamalize. Now of course mnajua dhambi iko nyingi kwa watu wa Mungu.
dhambi iko nyingi everywhere mehia maiholeta kundu guothe no andu a ngai ni makubatara kumenya watu wa mungu anasahili kujua jinsi ya kuua nini kuua dhambi na kuimaliza kill it before it kills you unaiua musicheke nayo imagine mungu anamezungumzia kaini vizuri namwambia ninaona kuna kitu inanyemelea wewe hata sahi kuna watu wanapeagwa warning na mungu through his word naambia vile ninaona uko karibu kukwisha lakini yeye anakausha moyo anafikiria ako strong dhambi ni strong dhambi iko na nguvu majaribu si rahisi kushinda lakini ukiwa na hiyo ufahamu unaweza kushinda any kind of temptation and any kind of sin usikubali kujiweka katika hali fulani ambao utaingia kwenye yoko kwenye kifungo maana kifungo hiyo kuivunja itakuwa ni ngumu sana may the Lord bless you tunapoenda kujua ya kwamba kuna kuregeshwa katika jina la Yesu na sio tu kuregeshwa kuna kuokoka na kuna kuendelea katika maisha amen Bwana apate kutubariki neno hilo fupi ndio nimehisi kuwazungumzia katika jina la Bwana amen I want to believe that God has spoken into your life and your life will never be the same again amen Mungu apate kuwabariki tunashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha na amekuwezesha pia wewe kuwa pale tena majina yangu ni Bishop George Kariuki na mke wangu hapa anaitwa Lucy tunazidi kusema kama unaishi maeneo haya ya Murang'a kanisa letu liko hapa nyuma ya Nokras Hotel na hii barabara ambayo ni main kutoka Mokoyo karibu na Stanley's Heavens Mungu awabariki ningependa tuombe pamoja na kabla ya kuomba kama ungependa kututumia msaada wowote nambari ambazo zinapita hapo kwa runinga unaweza kuzitumia wacheni tuombe katika jina la Yesu Baba katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji asante kwa sababu ya kuachilia neema yako juu ya maisha yake wale ambao wanapitia hali tofauti tofauti za maisha ambazo ni ngumu ninaomba kama mtumishi wako ya kwamba utawatoa na utawabariki baka tuonane wakati mwingine hifadhi kila moja wetu na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini amen, amen.